Mwalimu wa Zamu, sehemu ya tatu, imetungwa na Xavery Luogo na inasimuliwa nami Metson. Jambo jema zaidi, walikuwa wanatoa vionjo tu vya historia ya shule hiyo, lakini kama hawakuwahi kutoa siri, ni siri kwa sababu kwa leo nitokea mimi ni mkasa mzito sana, wala hayakuwa kati ya yale ambayo waliagusa walimu wale. Yangu kuhusu shule hiyo yalikuwa na mkasa mzito sana. Hapo ndipo tulipoishia sehemu ya pili. Tunaanza na sehemu ya tatu. Kipindi tunasoma sisi ilikuwa bata sana. Hakuna aliyevunja sheria. Shule ilikuwa poa sana. Sio kama kipindi hiki, wanafunzi wamekaa kishamba sana. Mwalimu Kusa alikazia kauli ya mwalimu Banda ambaye alianzisha gumzo zito kuhusu mambo yaliyowahi kutokea shuleni hapo. Nakubali mwalimu, hata mimi nakumbuka tukio ambalo lilikuwa gumzo ni moja tu. Lile la jamaa na ni huyu Jafari Lunje. Lunje. Huyu jamaa, we acha tu. Kuchafuka sio jambo la kushangaza ukipata bahati ya kukutana naye. Kwanza kubali kuchafuka. Mwalimu Luogo akachangia huko akionyesha sura ya mashaka usoni kwake. Kwani kuongea kwa sauti kubwa iliyopelekea chembe ya uoga. Kwa kufanya vile kwake ilikuwa ni vita vya moyo kwa sauti kubwa iliyopelekea chembe ya uoga. Na kwa kufanya vile kwake ilikuwa ni vita vya moyo. Kwa kuwa hakuwa na tamaduni ya kuongea sana, ila akiongea lazima ardhi iteteme. Basi jumaa hiyo ikaisha kama ilivyoanza. Wiki iliyoanza Jumatatu ya tatu ya mwezi wa nane, nilikabidhiwa zamu kama mwalimu msaidizi wa zamu ya wiki hiyo hadi jumaa ya mwisho ya wiki. Na hapa sifa mbaya ya jina la mwalimu wa zamu, teacher on a duty, iliibuka. Zilikuwa siku saba tu, lakini zilitawala miaka yangu yote 21. Huwezi amini na waambia, miaka 21 ni michache sana kuliko wingi wa siku saba nilizokumbana nazo. Sijaona sababu kuichukia shule hii, labda ni mpango ya Mwenyezi Mungu tu ili nioneshe ushuhuda huu niliokumbana nao. Nilikuja kwa mapendo mazito sana. Nilipenda kazi yangu. Nilipenda kila mtu. Nilipendwa sana. Japo nilipendwa kwa wakati ambao si sahihi. Niliteseka sana. Nimeteseka. Anaitwa Mwalimu Yusuf. Nitakuwa naye na walimu wengine wawili wiki hii. Si mnawamuona lakini. Ndiyo. Mwalimu wa zamu iliyopita aliuliza umato wa wanafunzi na wote kuitikia kwa kishindo, hasa kidato cha kwanza ambapo walinizoea na ucheshi wangu wakati niwapo darasani kuwafundisha. Kwangu mimi walimu ulikuwa kama kipaji. Nilifanya kwa nidhamu kubwa sana. Laiti kama kungekuwa na kipimo cha utendaji kazi, basi mkaguzi wangu angekuwa ni waziri wa elimu au mkuu wa mkoa wa Dodoma. Nilikuwa vizuri kweli katika somo langu. Nilisogea mbele ili kuweza kuonekana kwa urahisi zaidi, kwani kulikuwa kuna walimu wengine warefu zaidi yangu waliosimama kwa mbele. Nilistua kidogo kwa kukohoa na kuanza kutoa salamu kwa wanafunzi na walimu waliopo pale. Lakini cha kushangaza, hakuna neno hata moja lililotoka kinywani mwangu. Kinywa kilikuwa kizito, utadhani kuna mtu alinibana kwa kutokoa na kutotaka kuropoka ushahidi juu ya kesi yake. Nilipotaka kulazimisha kuongea, nikaanza kukohoa kwa nguvu sana. Kwa sasa haikuwa tena kama mwanzo. Nilikohoa mfululizo mno bila kuacha. Nikaona aibu kwa kusogea nyuma taratibu. Lakini cha kushangaza, hakuna hata mmoja alionyesha kushtuka na hali yangu. Mpeni ushirikiano wa kutosha kama mlionionyesha mimi kati ya wiki yangu.
Nilimsikia mwalimu yule akiendelea kusisitiza wanipe ushirikiano wa kutosha. Baada ya mimi kushindwa kuongea neno lolote lile, mdomo ulikuwa mzito sana. Sasa ni ushirikiano gani huu ambao wanaonionyesha mimi? Ina maana hata walimu wengine wao wanapewa ushirikiano kama huu? Au nini hasa kosa ambalo unafanya hadi na kuja kujutia namna hii? Maisha yangu hayapo ya siku chache yaligeuka historia kubwa sana. Kwa kipindi kama hiki, hata kama ulikuwa hujafikia hatua ya kutambaa na kuambia utatembea na hatimaye utakimbia, au kufikia umri wa barehe wakati bado mtoto, dunia hada. Nakumbuka tu wanafunzi walipiga makofi na kutawanyika. Baada ya kupotea kwa wanafunzi hao, niliacha kabisa kukohoa. Yani ilikuwa kama kuna mtu ameshikilia koo langu kwa kulikohoresha hovyo na kutoniruhusu kuongea. Baada ya wanafunzi kutawanyika, nilijikongoja kufuata msafara wa walimu waliokuwa wanaelekea ofisini baada ya kutawanyika. "Mwalimu, kumbe wewe ni jasiri eh?" Madamu mmoja ambaye hakuwa na sifa ya kuongea ongea ovyo ofisini alinishika bega na kuniinua sikioni. "Jasiri? Ila nategemea na sehemu gani upo na nini unafanya. Hicho ndio kipimo cha ujasiri sasa." Nikajikakamua kutoka katika kifungo cha marikia yule wa sauti. Alikuwa ni Madam Komba. "Yani, kwanza sikutegemea kama utafanya kitu kama kile. Hivi unajua unatuchelewesha sana? Mimi na kipindi saa hizi, nisipomaliza utanilipa muda wangu." Mwalimu yule aliendelea kuraramika huku akitoa mkono wake begani kwangu na kuchezesha katika tumbo lake ambalo linaonyesha kwa muda mfupi ujao litaongeza idadi ya watu duniani. Sikuelewa hata nini cha kuuliza wala nini cha kuacha. Nikaingia ofisini na kuketi. Sikumuelewa hata kidogo anasemaje. Niliongea sana wakati sikutoa neno hata moja. Nilikuwa na kohoa tu. "Mwalimu, hii zamu itakuwa moto sana." "Yukiridi?" Mwalimu Banda naye hakuacha vituko vyake. Alijaribu kuchesha kila mtu na alifanikiwa kweli. Ni kweli alifanikiwa, kwani kila mtu alicheka hadi nikaona aibu na mimi nikaanza kucheka. Ningefanyeje jamani? Hapo nikaweka uhuru kwa kila mtu kunivamia kwa kauli yake. Wapo waliosema nilikuwa na sifa sana. Wapo waliosema kuwa maisha yangu ya kijanja eti najifanya tu kuwa mpole. Wengine wakaponda hata chuo nachotoka kwamba hicho ndicho walichonituma katika shule hii. Nilikuwa sijui ni nini kinaendelea, kwani nilibaki kimya tu. Namuuliza nani wakati kila mtu anajua kila kitu? Sinaweza onekana nimechanganyikiwa. Nilitulia chini na kuanza kwa kutafakari nimefanya nini hadi yote haya yatokee. Nilihisi hali ya tofauti ya mwili kama mtu aliyeogeshwa baharini kwa masaa mengi na kutolewa. Niliinua kichwa juu kwenye kiti kile nikiendelea kuwaza, na hatimaye usingizi mzito ulinishika. Zilikuwa sauti za vicheko ambazo zilianza kwa sauti ndogo sana. Ni kama watu wawili au watu hivi walikuwa wakipokezana kucheka. Kadri muda ulivyozidi kwenda, ndipo vicheko hivyo vilizidi kuongezeka na kuwa kama watu zaidi ya 70 au 80 kasoro. Hivyo walikuwa wakicheka huku wakipashana. Walifanya mchezo huo kwa muda mrefu mno hadi kichwa kikaanza kuuma. Mwalimu wa zamu, sehemu ya tatu, bado inaendelea na sehemu ya nne. Nikiwakumbusha kwamba mtunzi ni Xavery Ruogo na msimulizi ni Metson. Tukutane kwa sehemu ya nne.